So solo binyonya katungulu kamulali aka director wiki njagala okubategeza ati Remedy singa iPhone ya manya bobo wakana yesimu yo esimu yo Remedy Freelancer mpe yange kamutaka wabu simu bulimu Overstay ndakukali wali wiki esimu yo ya Overstay kakulage simu ya freelance lebe chifala nchekwata na wonyi lila leda ino nyono gini justisimu kakulage gundi Eziri mugundi Eziri Yes, tebaina che bangamba. Mbono mbulani ni simu za kali wali Remedy eliku freelancer. Ono yene ya kali wali. Eno ya kali wali. Medi esumye ya kali wali. Kama usimbe wewe mkamba. Remedy bia. Wana kesimu yona yawe ba mkuzarawa. Naenga hiyo ya kali wali. Ndina kwa Remedy ngoi. Remedy ngoi yobanga. iPhone ya sika za bulandi nga bulandi lete cha kula cha ina mani. iPhone cha ina mani. Wiki esumye ya lunda wa. Ate kwa nishifana nye simi yanyi na makulinti mwuzigo hawa tuze mtumuli tusari lewa nange esimu ya ziri mkani wali ze ziri wa manga silamba nesu ulo kunye simu eno mwuzi iPhone cheso mbiru wako kazima inda zima nyari msima nga iPhone sima nga vichi ezo kazala kisina nga siya tole eta ziri mkani wali katipa kwa kwa nesimu ya ziri ko ya ziri mu freelancer kata kuremi di 19 kata kuremi di 16 hawa tuwa kambe nyonyola Sebo iPhone ya ina series kukuma ku series 7 Nevalita series 20 Zine uka kasa Anika ninyakala wakumuli ni walungwe nalikana na inga Gama msamu sa chukuma kwa iPhone Ne iPhone ya kukuma ku Remedy iPhone ya kukuma ku Remedy kati Terezemu Makamba batu wa terezemu Agambie Samu sana chukuma kwa iPhone Guli na bigata iPhone Samu sana bigata Wama bali yomutu guli Kati yenu Kali iPhone ni solo kuba eno jiso cha kali wali eh solo kuba kali wali tata si kali wali tata simu zange sina kali wali sina overstay mbagambi eno ene ili ku visit visa ene time da ye Uganda eno visit visa yaza kuchala then nyina weno eno ya employment ye berao kusawa bina then ne berao na chi ne freelance kati ya te kati gwaro cho na freelance nda soko leke ngatu na maleza abalabi Jakala mtu mbanyi lesimu Eziri Overstay, Eziri kukali wali, Eziri kufreelancer. Comment section yao. Mzengamba Remedy ya soka. Yani mfreelancer na hawi. Kwa hivyo ya kujira wa. Mutuwa kwa hivyo chimandi. Medi, soka ya kali wali kako tulabe. Sina kali wali, nina green card yino. Medi ya tata. Inda ko. Eno green card. Mwana simu za manager. Eno green card, eno freelance. Medi ya tata soka kwa freelance. Labe. Yeah, you're coming, I'll tell you how to gamble.